Eti mtu wangu, vipi kama ukawa na mauwezo wa kuweza kupotea na kutokea sehemu nyingine? Utafanya nini? Ama utaishi maisha design gani? Sasa leo ndani hii filamu kutana na bwana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la David, baada ya kuweza kupata mauwezo wa kuingia eneo moja na kutokea eneo lingine pasina kuweza kujulikana, kijana akaamua kutumia huu uwezo kuiba ndani ya mabank, lakini pia kutembea kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine pasina kuweza kutumia visa wala passport. Lakini maisha haya yanawapa attention kundi moja ambao likuwa linafanya kazi la kuweza kuwatafuta vijana wenye mauwezo kama yeye, na hili kundi bwana likaanza kumuinda David kila sehemu ambapo alipokuwa anaelekea ili liweze kumwangamiza na kupelekea kuweza kumwangamiza baba yake mzazi. Bwana, hali ya hewa itakuwaje? Filamu inakwenda kwa jina la Jumper. Filamu inaanza kwa wanafunzi fulani wa high school. Hapa tunakutana na mwamba mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la David. Huyu bwana alikuwa anampenda bibi mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mili. Bibi huyu ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuweza kusafiri sehemu mbalimbali duniani kwa ya kwenda kulabata. Sasa mwamba wa kazi ya bwana siku hii ya leo alikuwa amemletea zawadi bibie huyu. Zawadi hii baada ya kuweza kumpatia bibie Mili, akafika mbabe mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mark, ambaye aliweza kuchukua ile zawadi na kisha akairusha sehemu moja ambapo kulikuwa kuna mto, lakini kwa sasa mto huu ulikuwa umeganda kutokana na baridi iliyokuwepo katika hili eneo. Sasa mwamba wa kazi bwana mtaalamu wetu David akaamua kuweza kuelekea mpaka katika lile eneo kwa ajili ya kwenda kuchukua ile zawadi, lakini baada ya kuweza kuichukua, kipindi ambacho alikuwa anahitaji aweze kurudi kwa wenzake, ghafla ile sehemu inapasuka na hapa mtaalamu wetu akaingia ndani ya ile maji na kuanza kuhangaika huku na kule huku akitafuta msaada. Lakini ghafla mtaalamu wetu wa kazi akajikuta ameweza kutokea ndani ya library moja. Hapa akawa anajiuliza sehemu hii ameweza kufikaje, lakini huku upande wa pili bibi Emily akaendelea kulia akijua kabisa kwamba mwamba wa kazi David atakuwa labda alishapoteza maisha. Mwamba wa kazi baada ya kuweza kufika nyumbani, babake akaanza kumpigia makelele akimuuliza alikuwa sehemu gani, lakini David kwa alielekea mpaka chumbani mwake, na pindi mzee alivyozidi kupiga makelele, mwamba wa kazi alipotea na kutokea ndani ya library moja ambayo kwa sasa ilikuwa imefungwa. Lakini hapa akaendelea kujiuliza, bwana, haya maujuzi ameweza kuyapataje? Maujuzi ya kuweza kutokea sehemu yoyote ambayo ataifikilia. Yani hapa kama akitafakari ya kwamba anahitaji kutokea ndani ya nchi ya Brazil, basi ni kitendo cha sekunde tu anakuwa tayari ameshafika ile eneo ambalo kwa analitafakari. Na kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuweza kujiuliza, bwana, hapa akaweza kupata wazo la kusema kwamba hapa inabidi aweze kumtoroka baba yake ambaye alikuwa anamsumbua sana kwa kuweza kumpigia makelele. Na huyu kijana hadithi yake inasema ya kwamba hata mama yake mzazi naye aliwahi kumtoroka baba yake pamoja na yeye mwenyewe baada tu ya mtoto huyu David kuweza kufikia umri wa miaka 5. Haikujulikana huyu mama ni kwa nini alitoroka, lakini pia alielekea sehemu gani, lakini naye David anaamua kuweza kutoroka nyumbani kwa ajili ya kwenda kuanza maisha yake mengine. Lakini huku upande wa pili kwa bibi Emily, yeye akawa anaendelea na kilio akijua kabisa kwamba mtaalamu wetu David alikuwa tayari alishapoteza maisha. Lakini akiwa ndani hapa aliweza kusikia kelele kwa upande wa nje, na baada ya kuweza kutoka alifanikiwa kuweza kuikuta ile zawadi ambayo alikuwa akapewa na mtaalamu wetu David. Na hapa moja kwa moja bibi huyu akapata kutambua kabisa kwamba mtaalamu wetu David atakuwa bado yupo hai. Siku iliyofuata tunamuona David akiwa ndani ya basi kuelekea mjini, na baada ya kuweza kufika aliamua kwenda kupanga apartment ya kimaskini kulikweli, sababu alikuwa hana fedha. Lakini pia hapa akaamua kuanza kujifunza ni jinsi gani ambavyo anaweza akakontrol hizi nguvu alizoweza kuzipata. Na baada ya kupiga mazoezi na kupata uwezo wa kuzikontrol nguvu zake, hapa akaanza mipango ya kwenda kuiba pesa. Hatua yake ya kwanza ikaelekea mpaka ndani ya benki moja, na baada ya kufanikiwa kuingia mle ndani akagundua kwamba lile begi ambalo alikuwa kalibeba lilikuwa ni dogo, hivyo akaamua kuweza kurudi mpaka ndani ya chumba chake na kuchukua mfuko mkubwa ambao aliweza kutumia kuiba fedha zote ambazo zilikuwepo ndani ya ile benki. Na mwamba alifanikiwa kuweza kufanya hivi pasina kuweza kujulikana, kwani alikuwa anaingia na kutoka pasina kuweza kuacha alama yoyote wala CCTV kamera zilikuwa hazina uwezo wa kuweza kumnasa. Mwamba baada ya kuweza kufanikiwa hili tukio, bwana, hapa aliweza kulala juu ya hizi fedha na kuanza kucheka kwa furaha kubwa. Lakini hapa siku hii ya leo, bwana, alifika mwamba mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina Roland. Huyu mwamba alijitambulisha kwamba yeye anatoka kwenye kitengo kimoja kilichokuwa kinatambulika kwa jina NSA, na kusema kwamba amefika hili eneo kwa sababu ameweza kupata taarifa ya kwamba kuna mtu aliyeweza kuiba fedha pasina kuweza kujulikana. Na meneja hili eneo alimwambia kwamba hata maafisa wa polisi wameshindwa kung'amua ni nani ambaye aliyeweza kuiba hizi fedha. Lakini mtaalamu wetu Roland, kutokana na maelezo ambayo alikuwa anayatoa hapa, tunapata kutambua kabisa kwamba huenda huyu mwamba akawa anatambua uwezo wa teleport ambao alikuwa nao mtaalamu wetu David. Baada ya miaka mingi
kuweza kupita kwa sasa David umri wake ulikuwa umesogea kidogo. Na hapa tunamuona mwamba wa kazi alikuwa na apartment ya bei kali ndani ya mji huu. Lakini pia ndani ya hii apartment kulikuwa kuna picha za kutosha ambazo mtaalamu wetu David huwa anazitumia kwa ajili ya kuelekea hayo maeneo. Kama nilivyokuambia kwamba uwezo huu wa teleport mtaalamu wetu David ulikuwa na uwezo wa kuweza kumtoa sehemu moja kwenda eneo lingine endapo tu lile eneo akaweza kulifikiria ndani ya kichwa chake. Lakini pia David alikuwa anatumia uwezo kwa ajili ya kutembea katika maeneo mbalimbali duniani. Hapa David akawa anaelekea ndani ya bichi mbalimbali duniani kwa ajili ya kwenda kula bata, lakini pia eneo lake kubwa kwa ajili ya kwenda kutuliza mawazo yake ilikuwa ni Egypt, sehemu ambapo kulikuwa kuna mapiramidi. Haya ni maisha ambayo mwamba David kwa sasa alikuwa anaishi. Na huyu mtaalamu alikuwa hana kazi yoyote bali katika kichumba ambacho alikuwa anaishi. Ndani yake kulikuwa kuna chumba ambacho alikuwa kakitenga, na ndani ya chumba hiki kulikuwa kuna fedha za kutosha, lakini pia kulikuwa kuna dhahabu. Lakini siku moja kipindi ambacho alikuwa ametoka matembezini, bwana uso kwa uso aliweza kukutana na mtaalamu wetu Roland. Mtu huyo bwana akaanza kumnasa mtaalamu wetu David kwa kuweza kutumia vifaa vyake vya umeme. Vifaa hivi ambavyo vilikuwa vinamzuia David kushindwa kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine ama kushindwa kutumia uwezo wake wa teleport. Na hapa ndipo tunapata kutambua mission ya mtaalamu wetu Roland baada ya kuweza kumwambia mtaalamu wetu David ya kwamba yeye kazi yake kubwa ni kuweza kuangamiza hawa wanaojiita majampa, kwani hawakutakiwa kabisa kuwa na uwezo wa kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine wanaolitaka wao wenyewe. Uwezo huu ilikuwa inatakiwa awe nao Mungu pekee. David alifanikiwa kumtoroka Roland na kuingia ndani ya chumba chake cha fedha, na baada ya kuweza kufika hapa alichukua kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kinamtosha na kutokea ndani ya nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na baba yake. Baba mtu baada ya kuweza kuhisi mtoto wake David atakuwepo ndani ya chumba chake hapa, akaanza kumwambia kwamba anamuomba asiweze kuondoka. Lakini David akaamua kumtoroka tena baba yake, na kwa kuwa maisha yake ya kifahari ndani ya ile apartment ilikuwa tayari imeshavamiwa na mtaalamu wetu Roland, hivyo hapa akaamua kwenda kumtafuta mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mili. Baada ya kwenda kuuliza kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi Mili, hapa mama yake na Mili akaweza kumwelekeza ni sehemu gani ambapo anaweza akampata huyu bibie. Mwamba alifika sehemu ya baa ambapo bibie huyu alikuwa anafanya kazi, na baada ya kuweza kumwangalia na kuridhika kipindi ambacho alikuwa anahitaji aweze kuondoka, ghafla aliweza kukutana na yule mbabe wa zamani ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mark. Lakini pia bibie Mili alifika ile eneo na kumuita mtaalamu wetu David, na kipindi ambacho Mark alikuwa anahitaji aweze kuleta ubabe, hapa mkono kaanza kati ya mtaalamu wetu David pamoja na Mark. David alifanikiwa kutumia uwezo wake wa teleport na kumchukua mtaalamu wetu Mark paka ndani ya benki moja ambapo kulikuwa kuna fedha, na kisha akamuacha. Na baada ya kuweza kurudi ndani ya ile bar, hapa bibie Mili akamuuliza David Mark ameelekea sehemu gani. David akamwambia kwamba ameelekea sehemu ya mbali kidogo, hataweza kurudi kwa sasa. Lakini pia kwa kuwa bibie huyu tokea zamani ndoto zake ilikuwa ni kuweza kusafiri sehemu mbalimbali duniani, hapa mwamba wa kazi akampeleka huyu bibie paka ndani ya nchi ya Roma. Lakini wakiwa hapa, huyu bibie akajaribu kuweza kumuuliza David alikuwa anafanya kazi gani. Mwamba akamjibu kwa kumwambia kwamba anafanya kazi za bank, hivyo asiwe na wasiwasi wowote. Upande wa Mark, bwana baada ya kuweza kukutwa yupo ndani ya bank, alikamatwa na kupelekwa ndani ya kituo cha polisi. Lakini akiwa hapa alifika mtaalamu wetu Roland, na hapa akaanza kumhoji juu ya rafiki yake ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la David. Mwamba wa kazi baada ya kuweza kunyosha maelezo, mtaalamu wetu Roland aliwapigia simu vijana wake na kuwapatia hizi taarifa na kuambia kwamba inabidi waelekee nchi ya Roma kwa ajili ya kwenda kumnasa David ambaye kwa sasa alikuwa anakula bata pamoja na mpenzi wake Mili. Mwamba wa kazi kipindi ambacho alikuwa anaendelea kula bata pamoja na mpenzi wake bwana, siku hii ya leo akaamua kuelekea katika jumba moja la makumbusho. Baada ya kuweza kufika hapa, msimamizi akakatalia kuingia baada ya kuweza kuwapatia taarifa kwamba hili eneo kwa sasa limefungwa. Lakini David kwa kutumia mawezo yake akafanikiwa kuingia ndani yeye pamoja na mpenzi wake Mili. Akiwa mundani kipindi ambacho alikuwa anaendelea kutafuta sehemu nzuri ya kumpeleka huyu bibie, uso kwa uso alikutana na mwamba mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Griffin. Huyu mwamba naye alikuwa na uwezo huu wa kuweza kuteleport, na akamwambia David ya kwamba hayuko peke yake bali majumpers wako wengi. Lakini pia kitendo alichokifanya cha kuweza kujump na kwenda kuiba benki hovyo hovyo, hii imeweza kuwapatia taarifa kundi moja ambao alikuwa anatambulika kwa jina la Paladin. Hili kundi kazi yao kubwa ni kuweza kuwawinda majampa na kuwamaliza. Ibana wakiwa hapa, vijana ambao walikuwa wametumwa na mtaalamu wetu Roland waliweza kufika na kuanza kuwashambulia, lakini mtaalamu wetu Griffin alifanikiwa kuweza kuwakalisha. Na kipindi ambacho alipo teleport kuelekea katika eneo ambalo alikuwa anaishi, David naye aliweza kumfuata kwa ajili ya kuweza kumuuliza maswali mawili matatu. Akiwa hapa, mwamba wa kazi Griffin akamwambia David ya kwamba inabidi aweze kuachana na mpenzi wake, lakini pia akae mbali na familia yake ikiwemo hata marafiki zake, kwani asipofanya hivi hawa mapaladini ataweza kuangamiza wote ili waweze kumnasa yeye. Baada ya kuweza kuyasikia haya manene, bwana aliweza kurudi mpaka sehemu ambapo alipokuwa akamwacha bibie. Na kipindi ambacho alikuwa anatoka nje, mtaalamu wa kazi aliweza kunaswa na kupelekwa kwenye kituo cha polisi. Lakini akiwa hapa kituoni, mwana
mwanamke mmoja aliweza kuingia. Mwanamke huyo ambaye alikuwa ni mama mzazi wa mtaalamu wetu David alimwambia ya kwamba inabidi aweze kutoroka hili eneo, lakini pia akamwambia kwamba inabidi aweze kukaa mbali na huyu bibie, kwani asipofanya hivyo bibie huyo ataweza kuangamia. David baada ya kuweza kutoka hapa alimpeleka bibie huyo airport na kumwambia kwamba hataweza kurudi naye nyumbani. Bibie huyo alitamani kutambua maisha ambayo mtaalamu wetu David alikuwa anaishi, lakini mwamba kuweza kumpatia hiyo nafasi. Huko upande wa pili Roland alielekea mpaka sehemu ambapo alikuwa anaishi baba mtaalamu wetu David na kuweza kumwangamiza. David baada ya kuweza kufika kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi baba yake, aliweza kumkuta chini akiwa amelala yupo hoi. Hapa aliamua kuteleport mpaka ndani ya hospitali kwa ajili ya kwenda kumpatia msaada, kisha akateleport tena mpaka ndani ya kituo sehemu ambapo alikuwa kafungwa mtaalamu wetu Mark na kwenda kumuuliza kwamba maneno gani ambayo aliyoweza kumuuliza mtaalamu wetu Roland. Ndipo mtaalamu wetu Mark akamwambia kwamba ameweza kumweleza kila kitu. Kwa hizi taarifa mtaalamu wetu akajua kabisa kwamba hata bibie Emily atakuwa yupo hatarini. Hivyo hapa akawa anahitaji aweze kupata msaada ni jinsi gani ambavyo anaweza kumsaidia bibie huyo Emily kabla ndege ambayo alikuwa akapanda haijaweza kufika mwisho wa safari. Lakini pia alitambua kwamba alikuwa anahitaji msaada mtaalamu wetu Griffin, na baada ya kuweza kumbembeleza mwamba wa kazi alikubali. Safari ikawapeleka mpaka kwenye airport ya Marekani, na baada ya kuweza kufika hapo akagundua kwamba ndege ya bibie Emily ilikuwa tayari imeshafika hili eneo lisali moja lililoweza kupita hapa. Mtaalamu wetu David akaelekea mpaka nyumbani shemu ambapo alikuwa anaishi bibie Emily. Baada ya kuweza kufika hapa bwana aliweza kuvamiwa na mtaalamu wetu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Roland pamoja na timu yake, lakini mwamba alifanikiwa kutoroka yeye pamoja na bibie mpaka shemu ambapo alipokuwa anaishi mtaalamu wa kazi Griffin. Na wakiwa hapa, kipindi ambacho mtaalamu wa kazi alikuwa anajaribu kumwelezea huyu bibie hali ya hewa jinsi ilivyo, bwana timu ya mtaalamu wetu Roland kwa kuweza kutumia mashine alifanikiwa kuweza kufika mpaka katika ile eneo. Hapa ngumi zikaanza kati ya mtaalamu wetu Griffin pamoja na Roland.